wati ni ya kupieka. Kwa hivyo ameanza kupieka wala ambaye walimchagua. Tutafanya aje wananchi? Agriculture ilikufa. Linturi akaanza kutuhusia utongo. Ati utongo ndio mbolea. Na huyu mtu ako kwa ofisi. Hiyo serikali ni serikali gani? Ni ofisati. Kili hapa. Ukiwa hapa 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 hapa. Hapa hapa kwa hii uwanja. Ukasema msinione vibaya nikienda kupiga no. Niliona mkakuongoja kwa sababu wewe mara mingi nikikuchagua hapa unapatikana unafanya hapa. Hata saa hii uko UTA. Na mimi nilikuchagua wapi? Nilikuchagua Simio. Nikasema sikuamini, kwacha nione wakati utapiga kura. Uliniaibisha. Uliniaibisha kwanza, uliniaibisha. Ungekuja unifanyie public participation uniulize kama mwananchi. Wewe unataka tu. Unataka ache. Nikuambie hiyo pili sitaki.